matatu. Niko nafanya mazoezi ya kujitayarisha hii Jumapili inakuja Standard Chartered Marathon. Sababu najua ni ya kusaidia watoto wale ambao waoni, na pia nilikuwa nataka kuchota talanta yangu. Sababu ni siku mingi sijachota talanta yangu. Sasa ni kujaribu kama talanta yangu liko pande hiyo. Last time nilikuwa nimeshiriki ambayo ilikuwa ni half marathon, na ilikuwa ni mzuri sana, na nilitoka na nini time mzuri ambayo nilipata, nilitoka na 1 hour na 23 minutes, ambapo sasa najua sasa nimejitayarisha vizuri, nitatoka na nini mzuri kushinda ya last time. Kishinda unaweza kuwa kama wewe ni mjanja, unaweza kuinua hiyo pesa, unaweza kupatia kwa shughuli zingine kwa ukifanyia hiyo pesa. Unajua wengine unaweza kuwa wangetaka sana kuparticipate, lakini sasa unajua siku hizi maisha vile imekuwa ni ngumu, mtu atakupata 1000 inakuwa ni ngumu. Hii program ya kukimbia, vijana wengi wameachana na mambo ya ulevi, wameachana na mambo ya ukora, wamekuwa nini zao wameweka kwa mbio, ndio watake kujua kuona na mtu akikimbia anaweza pata pesa mzuri mara moja, na akatulia na akaweza kuangalia familia yake. Imekuwa ni mzuri sana, kampuni pia vile wanainua watu na kuonyesha pia kwamba kuna umoja. Wanafanya kitu mzuri sana. Tunaongea about charity events ama hizi events za kusaidia watu Na tunajua tumekuwa na nyingi sana of late And they've been there for a while, sio JB. Tuko na kitu kama Lewa Marathon, tunajua kuna Detol Heart Run and very many other more. Nime participate moja, nimenunua t-shirt. Lakini si kwenda pale kupata namba. Nienda pale kwa sababu ya kutoa moyo wangu, kwa sababu ya wale watoto wengine hawana mama zao, wengine hawana watu wa kutegemea, lakini tunaenda kule kuwasaidia kwa sababu ni watoto wa nchi yetu. Safaricom manunua t-shirt 500. Just mimi nilibuy hiyo t-shirt kwa sababu zilikuwa zimeletwa kwa church kwa ajili ya kuna service ilikuwa ya English, tulikuwa tuna support. Sasa tulikuwa tunaambiwa tubuy hiyo t-shirt 500 wherever. Kwa hivyo ulinunua tu kwa sababu ilikuja? Me, I wanted to support the work of God. Sijawahi participate hizo zingine. Kwa nini hujai participate hizo zingine? Because ndo zinakuanga juu. Kama standard unakuta nidhau au dakaini. Saa zingine inanikuta kaa sina do. Kuparticipate sio vibaya, lakini vile tuna participate, tuna hizo pesa huenda kusaidia wa watu. Tuseme watu wale hawana uwezo, lakini tunaonyeshangwa watu wale wameparticipate. Saa zile watu wana run, tunaonyesha watu wale wengi sana. Watu wale, maybe hiyo t-shirt moja inatoka 1,000 ama 1,500 kwa mtu mkubwa. So hizo pesa, vile tumetoa pesa, tunaonyesha watu wengi wale wameparticipate. Lakini hatuonyeshangi watu wale wanasaidiwa na hizo pesa. Hizi ma marathons zimesha inconvenience in any way. Maybe mtu akona shughuli zake. Maybe mtu anataka kukimbia kwa airport, amechelewa. You can imagine ukigoja watu, ufuate watu kwa nyuma na gari, hata wakimbie, ndio saa zile watapitia kwa junction, ndio tu utapita uende kwa airport. So wanafaa waende kama huko forest. Kule si ni remote, kuna hata sumbua watu. Akiwa hatuna misitu, watakimbia wapi? Watu kama Ulaya wanakibiria wapi kwa sababu hawana mazito? Ni wako na mabarabara. Kwa nini watumie zile za town center? Si wangetumia kwa barabara. Tuna barabara mingi sana. Tuna barabara Mudhurwa. Tuna barabara kwenda Kiambu. Kuna hii Thika Road, kwanza Thika Road ni kubwa, wakiokupai moja gari zinapita nyingine. Mimi wanaona inconvenient sana. Mimi hata mimi fanya job Sundays. Mimi sipendi kukutana nao kwa sababu mimi siwezi kimbia. Nikipea na pesa basi mimi siwezi kimbia. Lakini game park kwa nyama wasi watatoroka. Hata huko wao join them together wanakaa. In fact, game park ni better wana hao wanakimbiza. It cannot. Namna gani? That's motivation. Wanyama kimbiza. Yeah, wata enjoy. Wana enjoy pia wao. Wana enjoy camp. Wakienda huko kichakani venye watu wanasema ati waende huko kichakani. Ni akina nani watahudhuria? Watu wengi au kushangilia. Au kushangilia. Nani watachangilia? Wanyama. Ni wanyama au ni midiketi kwenda kuangalia michezo? Kwa barabara nani shangilia? Wengine unasikia wapende nini mbio. Watu, unajua watu wanashangilia si midiketi au wanyama. Kenya hawajui maana ya hii kitu. Wanatoa kitu lakini hawajui maana ya
ya kutoa au kusaidia ni nini? Tunajua maana yake. Kama tungekuwa tunajua kama Ulaya, tungekuwa tunatokea kwa barabara tuna wengine wanakaa first floor, wengine wanakaa ground floor. After Aisha atoa pesa, we don't see it again. Yeah. I mean, at we have raised 10 nini, million, alafu mtoto mmoja ndo anafanywa hiyo surgery. Ni kama sasa everybody. Wewe unajua, unajua surgery ina cost how much wewe? It cannot. Ni kama tu hii ya Kenyans to Kenyans. Mimi nilichanga tu sana na niko affected na niko Nairobi. Kwanza mimi ningechangiwa, I was affected very much. Unico City na nikuwa na hustle. Lakini nilichanga, but sunesikia sahi wanakula mahindi sijui iko na sumu. Sasa mimi hata hiyo ainiafeka kwa sababu nikitoa haifanyi vile nataka. Waendelee tu kuwa na hiyo roho ya kuchanga. Wala baya wataenda misisi hiyo pesa, hao watajajiwa na Mungu. Sio sisi tunamjaji. Mungu anajua tumetoa kwa roho. But before God comes, we should also fight. Hiyo mambo iache kufanyika. Sio eti tunachanga tu tukingoja God akam. Hawa watu wanatakiwa serikali waingilie sana hao charity. Kwanza hao ma charity donors hao tunachanga pesa zinaenda unakuta ni za shule. Kama kwanza unakuta kama sisi area yetu unakuta pesa ingefaaje itusaidie kama CDF unasikia zinarudishwa zote kwetu hakuna shida. Na ukienda unakuta mabarabara ni mbaya. Let me just give you some of the benefits. For example, elewa Safaricom marathon, eh? Some of the benefits. Wame support 10 primary schools, 3 secondary schools na wame help over 5000 children. Sawasawa, ime establish 4 community forestry programs, ime support the Meru, Isiolo, Nanyuki and Timau district hospitals, ime provide free treatment to over 300 people injured by wildlife in the region. Sawasawa, na pia ime support 11 community of diverse ethnicity across northern Kenya, ime ikiwa ina help over 50,000 people. Kwa hivyo kuna benefits labda ni venye hatujui. Ni safari kwa inastahili kufanya kazi hiyo namna hiyo kwa sababu wanatulipisha network pesa mingi sana. 4 shillings and 5 shillings to other networks. Unaona hata wakitoa kwa sababu wanatoa pesa mingi, hata wakitoa pesa they contribute even 2 billion or 3 billion to help the other Kenyans. Is the reason why some people don't participate? Is it because mnaona kama hizi charity events ziko aimed at the rich? Kuna watu wengi wangependa sana kuparticipate. Kuna yule mtu akona 500 na hiyo 500 anasikia tu ni mtoto tu anaweza pata hiyo t-shirt. So hayataweza kuparticipate. Hiyo pesa ni mob sana. Ni ya wasa. Labda niko na 300 tu. So ingekuwa hiyo ma 50 so mbili. Kila mtu hapa kwa matatu angekuwa na 50 hapana. 50 hapana. But lazima tufanye economy kwa sababu unajua 50 ni t-shirt ni kulko t-shirt inatoka pesa ngapi? Unaangalia kuna siku tumelea kazi sawa lakini t-shirt kuko kununua kupiga printing ya t-shirt ya majina na ile majina costly kwa hiyo tuna haja na t-shirt tuna haja ya kuchanga ile tuko nayo so wakikontribute hata wakitoa hata ni ile bad quality ya t-shirt ile utavaa leo kesho imeharibika sawa tu bora tu ume contribute bora nimetoa hiyo 200 umekubaliana zaidi hata siwezi nikakubaliana wao kwa sababu unajua hata nikinunua t-shirt kama ile yangu mimi nilinunua wakati ile ilikuwa 1000 ile t-shirt ni quality mzuri hata nitafaa siku nyingine na nyingine tutakuwa na hiyo ya 1000 na ya 500 na 50 bob na ya 200 inadepend na vile utaweza. Also these Kenyans ambao wana participating in those particular marathons, do they do that kwa sababu genuinely wanataka ku help ama wanataka tu hizo pesa? Hao ni do natafuta. Juu at the end of it all anatoka take pesa. Mtu anafanya training ya 6 months. 6 months. Kila kusina pesa acha. 6 months. Sisi tunakula chips, kuku hapa tauta train saa ngapi? Unaona? Huyu anatoka kule kwenye wanakimbia na train anakuja anachukua hizo do. Yeye ni do anataka. Hebu niambie. Wewe ukikibishana na mtu wewe kazi yako ni kutoka hapa unaenda kwa kazi. Alafu Jerimo ametokea na ni msichana kama wewe. Mimi nitamuona wapi? Ninapita kama hewa. Sisi kweli basi ni watu tuko na roho ya kusaidia. Can they be transparent? That's why we have no heart ya kutoa. Cause hatuoni zile vitu watu wanafanya na hiyo pesa hata ikiwa ni charity. We don't see whatever they do with the cash. Yeah, hiyo pesa ni kusaidia watoto kwa operation. Operation ni expensive. So lazima utapata, that is why I talk sema ati t-shirt kwa 200, 300. I want to fix their target. So 1,000 bob nini, naona ni kama, ni sawa. Unajua one heart surgery ni kitu $7,150. Kwa mtoto mmoja. Unategemea ni hospitali gani. Kama ukienda Karen, kwa Dr. Gikonyo, it's more than 2 million. But when you come to Kenyatta, it's about 300,000. But the same doctor will, wanatoka ile hospitali wanakuja hospitali lakini kwa sababu hii ni ya government
na ile ni ya mtu binafsi. Hapo ndio Karen, tofauti inakuja. Salamu pekee ni 5000. Ni consultation. Hi Miriam, how are you doing? 5000. Lakini vile tumesema ni kwamba this events they are important. Sasa sio tumekubaliana. Ni vile tu most of us tunataka hapa na pale maybe a change, maybe okay. T-shirts zikuwe, the price zikuwe subsidized, zikuwe ati ni 1,000 au 500 kila time. Maybe tu mmesema tu badge, scarves, ambazo wananchi, common wananchi wanaweza afford, si ndio? Yeah. I love peer transparency, that's something else, ambayo imetokea hapa kwa matatu, tunataka kujizi pesa zinaenda wapi haswa. Yani after marathon imeisha, once that money has gone where it was intended to go, tuone kwa TV, tusikie kwa magazeti, tuone, tusome kwa magazeti, tusikie kwa maradio, ya kama that, we raised this much money, and it went here and there, and there also yeah. JB. Now on Monday, we will be discussing about the Kazi kwa Vijana Fund saga. Sasa tulienda kwa streets kujua watu wanafikiria nini haswa about this issue, and this is what they had to say. Matatu. Kazi kwa vijana ilivyokuja, angalau tumepata kazi. Tunaweza tukapata angalau riziki. Haisaidi kwa sababu unapatiana kwa kujuana. Wengine ukienda unaacha huko ID, unaambiwa urudi, lakini ukirudi unapata kuna nafasi. Though kuna scandal now that hiyo pesa imeibiwa, imetumika vibaya, but to me I think imesaidia. And that's what the people on the streets have to say about the Kazi kwa Vijana saga. Remember, you can be part of the debate. Send us your comments kwa Facebook, kwa Twitter, and our short code 8398. Now, tutazi sample on Monday. Exactly, we'll do that. Lakini kwa sasa, we're taking a short break, yeah. But we'll be right back. So, keep it tight.